Jobi kama akiwa Nakuru, nauliza kama anaweza pika vitu fulani kama sima, nikakosa nyama sukuma, mpaka wa sukuma Morogoro. Wanasema kwamba nikiwa hai nimekula ugoro vichoro choro, nimepita vya Kariobangi mpaka Githurai. Wanataka kujua kwa nini sijavuta bangi na niko hivi hai hai juu, si chini. Wanasema kwamba niko na hati ba na tema madini. Amini kwamba uhanaji wa ushairi ndani hapa utafanya watu waamini muziki utachezwa kuanzia KE Nairobi mpaka Mtwapa, sehemu za Mombasa, mpaka watu ambao wataamini kwamba tuko na shida tutumie anasa kabaisa. No, Bokasa, one of the biggest fights, na tuko ndani huku sehemu inaitwa Roho Ngai, ni roho ya Ngai Mungu. Amini kwamba sisi ni revolution na mzalendo, hatutumii zile vitu vilioletwa wazungu, one of the books. No, but tales, tuategesha vitu ambavyo vililetwa na watu bila tele. Visheni hii vision bila tele, kuongea watu mchele mchele, watu ambao wana ndwele kama una kijipu kitoboe kwa kipele. Wanasema mbona kila siku ni hivi? Nawaambia kwamba siku hizi kuna matatizo kwenye TV, FM na media, kucheza ngoma ambazo zinatufanya tusahau kwamba Gaddafi aliishi Libya. Hey, safi sana. Safi sana. Hey,